pizza na kisoda yanyo huo lakini ndo nakimbilia young blood tu pikipiki unaenda hizo hostel wazee wanyi tetakiria pizza ayo ulikula pizza by the way nikula chickenini mimi kwa taka hizo machickenini na machip so I was like ayatu kila mahali ngoni ai mama hata mimi naona nitaziweka ugekele hapo au siweke kama watu wanakaa marazi kai hivyo weka hivyo weka hivyo bwana unamwambia asiweke na kama kwa mazuri mara mbili hadi naivas watu wakimshana na ras mko ni maraso na bunda job ama judredi ni za pesa mingi hapana hata kuna pesa iko hapo wewe tio kitu na nyota kaa hapa weka vizuri kai hivyo tunaambiwa tunaambiwa rastoman tunaambiwa kila mtu anaenda tu saidi ya wao. Yeah, I know you. Haina shida guys. Tuko na wewe uko saidi yako. Ka saidi ya mama. Unajua wewe unajua pale nje tu unajua ni raso kwa na pesa. Wewe tu ndio unajua. Ka saidi ya mama. Mm-hmm. Yes, exactly. Wewe tu ndio unajua mimi ndio. Mimi naambia mama. Hata kila mtu amesema Twitter usiweke. Usiweke. Ndio amesema hivyo. Ka hivyo. Na mnitambui bwana. Hata ikawa kwa madhuri. Ajua shida ni mnanyambia nje nikivika pale. Wanakimbia na wanakimbia kwa marazi. Waoneshe wao, waoneshe pesa balance. Sasa hizo pesa balance. Inatembea 50. Mimi nikitumia mtu pesa unasikia, "Wow, the commodos." Hii sasa hii. Hata ushinduki kuna watu wanatambua hapa hii. Nini? Kwa kweli na makuta acho mata kuna nini? Hao wakujua. Wanafaa nitambue na simu. Wanaenda wakikujua. Wanafaa kuwa wameniju ati waona si. Ndio mitete dimo. Ndio. But then yana nitu kabambe. Lakini hata hiyo kabambe inafaa inajua Twitter is a big meme. Yes, so. Eh, achana na Ras bana. Hii mambo ya kuambia Ras pita hii. Wala ileti shangu. Ya na marasi ya. Although niko tu hapo. Mm.